Jina langu naitwa DrTobias. Leo nitakuwa nazungumzia swala zima la Amplicox kama zinaweza kutumika hasa kwa kuzuia mimba. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali hili kwamba kama dawa hizi za Amplicox zinaweza kutumika kuzuia mimba, basi nikaona kwamba sio vibaya nikileta marejesho au kila ambacho ninachoweza kukifafanua zaidi. Fuata nami ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mtazamaji wangu, ni kwamba njia pekee ya kuepuka kupata mimba hasa ni kwa kutumia vidonge vya emergency ambavyo kitu tunasema ni contraceptive. Hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kuvitumia, lakini kwamba ni vizuri ukakisha kuwa umezitumia dawa hizi kabla ya siku 5 kutoka ulipofanya kitendo cha ndoa. Tembe hizi za Ampiclox huwa na mchanganyiko wa aina mbili, ikiwa ni pamoja na ampicillin. Dawa hizi, mpenzi mtazamaji wangu, ni antibiotiki ambayo inatumika mara nyingi sana kutibu aina tofauti za maambukizi kama vile mafua na kadhalika. Sasa kuna swali ambalo unaweza ukawa pia na wewe unajiuliza kwamba je, kuna jinsi ya kutumia Ampiclox kuzuia mimba? Nadhani ndio swali letu la msingi ambalo tumekuja kwa ajili ya kujengea hoja. Jambo la kwanza, ni vizuri kufahamu kwamba kuna athari zake hasa unapotumia dawa hizi za Ampiclox kama kuzuia mimba. Jambo la kwanza, athari zake ni kwamba zinakuwa na kichefuchefu, lakini pia unaweza kuharisha, unaweza kutapika, unaweza kupata vipele au upele kwenye uso wako. Sasa hapa nitoe tahadhari kwamba usitumie vidonge hivi kutibu matatizo yote yale ambayo yana mahusiano na macho. Yaani kama una shida ya macho, ni vizuri ukaepuka kutumia vidonge hivi. Lakini pia usitumie vidonge hivi endapo utakuwa una dawa nyingine, hasa kama vile dawa zile ambazo zinakuwa na amoxicillin na caffeine. Sasa watu ambao hawafai kutumia vidonge hivi hasa ni kama mama mwenye mimba. Maana athari za vidonge hivi ni kwamba kwa mama mwenye mimba bado hazijadhihirika, lakini pia niseme wazi kwamba utafiti bado unafanyika. Kwa hiyo ni vyema kuwasiliana na daktari wako kabla ya kuzitumia dawa hizi. Lakini pia mama ambaye ananyonyesha, vidonge hivi au dawa hizi za Ampiclox ni kwamba zina uwezo wa kuingia kwenye maziwa ya mama na kumwathiri mtoto kwa kumfanya apate athari hasi kama vile kuharisha ama vidonda kwenye mdomo. Kwa hiyo itakuwa sio jambo la hekima, wala sio vizuri, wala sio vyema kwa mama anayenyonyesha kutumia dawa hizi. Ni vizuri ukajifunza au ukajitahidi kuziepuka. Lakini pia mbali na watu wao, ni vizuri kuepuka kutumia tembe hizi hasa pale unapokuwa umelewa, kwa sababu huenda ukahisi kichefuchefu. Lakini pia dawa hizi unapozitumia na kuendesha gari, huendesha au huenda ukapata athari kama vile kutona vizuri ama kuhisi kizunguzungu. Mtazamaji wangu, ni kwamba kwa kuhitimisha ni kwamba ikiwa unajihusisha kwa kitendo cha ngono bila kutumia kinga ama mbinu yote ile ya kupanga uzazi, njia pekee ya kuepuka kupata mimba ni kutumia vidonge hivi ambavyo tumesema ni vidonge vya emergency contraceptive. Kwa ni vizuri kuhakikisha kuwa umezitumia kabla ya siku 5 kutoka ulipofanya kitendo cha ndoa. Vidonge hivi ni kwamba vinasaidia kuzuia kurutubishwa kwa yai na manii na kuepusha kutunga mimba. Sasa ikiwa tayari una mimba na ungependa kukomesha ukuaji wake, ni vyema kuzungumza na mtaalamu wa afya, kwa sababu njia za kukomesha ukuaji wa mimba ni kama vile kutoa ujauzito kwa kuingiza vifaa kwenye uke wa mwanamke na kufikia uterus ama kutumia tembe za kutoa ujauzito. Njia zote hizi zinapaswa kufanyika kwenye kituo cha afya, mtazamaji wangu, lakini pia kifanywe na daktari mwenye vyeti vya kimatibabu. Kufanya utaratibu wa kutoa mimba bila wa msaidizi au usaidizi wa daktari kuna hatari kubwa sana kwa mwanamke, na mwanamke yuko katika hatari ya kuvuja damu sana. Wakati mwingine unaweza kupoteza maisha yako.
na kama usipoteza maisha yako, basi tishu za fetusi kubaki mwilini na kukuletea matatizo. Hakuna jinsi ya kutumia dawa hizi za Amplicox kuzuia mimba, kwa sababu hizi ni antibiotics peke yake. Kwa hiyo ni vizuri ukawasiliana na daktari wako ili kwamba aweze kushauri ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya. Nambari yangu ya simu ya mkononi 0621-1494-19. Jina langu naitwa DrTobias. Asante kwa kunisikiliza.